Hujambo, mimi naitwa Ali Manzu, ni mwanahabari hapa nchini Kenya. Andamana nami ninapoangazia miundombinu ya barabara ya jiji la Nairobi inavyofanya kazi. Nitakuonyesha namna jiji la Nairobi linavyobadilisha mifumo yake ya usafirishaji kuwa bora zaidi, salama na endelevu kwa kutumia teknolojia ya kisasa na uvumbuzi. Nakimbia kando ya njia hii ya wanaotembea kwa miguu ambayo ni sehemu ya miundombinu ya barabara ya jiji mahiri. Kuna alama na ishara kando ya njia ambayo mimi hupitia. Huu ni mfumo wa taa za trafiki wenye data kubwa ya kuboresha mtiririko wa trafiki na kupunguza msongamano na ajali. Barabara za jiji la Nairobi zimewekwa kamera ambazo zimeunganishwa moja kwa moja na chumba cha kudhibiti kilichoko makao makuu ya shirika la kura, ambako matukio yote ya jiji hufuatiliwa saa 24 na siku 7 za wiki. Mradi mwingine wa miundombinu wa jiji mahiri, yani Smart City, unaoendelea ni mfumo wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka, mabasi ya kisasa ya umeme na vivutio mahiri ambavyo vinaweza kuboresha kasi, kutegemewa na urahisi wa huduma za mabasi. Nairobi ni jiji ambalo daima linapiga hatua na ubunifu na kuboresha mazingira yake ya mijini kwa kutumia teknolojia mahiri na muundo ili kuunda hali bora ya maisha kwa raia na wageni wake. Angalia pande zote ili utambue njia pana, njia za baiskeli na nafasi za kijani kibichi ambacho hufanya eneo hili kuwa rafiki wa watembea kwa miguu. Vipengele hivi huhimiza watu kutembea, kuendesha baiskeli au kutumia usafiri wa umma ili kupunguza msongamano na uchafuzi wa hewa. Uendeshaji baiskeli ni njia ya gharama nafuu ya usafiri wenye afya na endelevu, ambao unaweza kupunguza utoaji wa gesi chafuzi ili kuboresha afya ya umma na kuunda ujumuishaji wa kijamii. Kuendesha baiskeli pia hutoa njia ya kipekee ya kufurahia jiji, kwani unaweza kuona zaidi, kusikia zaidi na kuhisi zaidi mapigo ya jiji. Jiji kuu la Nairobi sio jiji tu, ni jiji mahiri, yani Smart City. Karibu Nairobi. Kenya Urban Roads Authority, KURA. Transforming Urban Mobility.